Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'di. Bado tunaendelea kusupply water dispenser kwa misikiti, na alhamdulillahi tumeweza kufikisha katika eneo la Changamwe water dispenser takriban 4. Tumefikisha katika msikiti wa Takwa kwa Mahola, na msikiti wa Chaani Masjid al-Fathi, pamoja na msikiti wa Bomu, na msikiti mwingine ambao jina lake nimelisahau, lakini mtauona msikiti katika video inshallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Wa alaikum salam. Vipi daktari? Tuko msikiti wa Chaani hapa. Hii ni ya pili nateremsha, ya kwanza sikuwa kuchukua video, samahani. Huu ndio msikiti, inaitwa Masjid al-Fathi Chaani. Tuko Masjid al-Taqwa kwa Hola. Barbaro ile hapo basi. Goshi, nikikwa pale kwanza tumkabidhi. Diekeleke, ligeuze huku. Weka, weka, weka. Asalamu alaykum, huu aitwa msikiti wa Bomu. Hilo ndo la tatu. Teleka ndani. Lege kwa hapa. Hapa hapo tu. Ama lege kwa hapa. Maana huko sio tataswali, lege kwa hapa hivi. Alitaye kwa baadaye. Magharib tayari, watu wafungua, mashallah, mashallah. Msikiti mdogo lakini mashallah una baraka. Haina neno, haina neno. Tali kan nani ule sio? Hashim Shamash. La ilaha illallah.